fanya partnership pamoja na Master Music ili kusaidizana industry yetu kusongesha mbele ndaga vizuri. Kama kuna budget, show itakuwa tumba. Show ni budget. Ukipanga budget vizuri, show inaenda kuwa vizuri. Kingine nacho kupeleka wasanii nje ya nchi ni kupanga nani nguvu nyingi sana, sababu nishaongea na wengi sana watu wa nje, wanasema inabidi wasanii waje kufanya media tour. Tuwatambue kwanza, wafanye media tour tuwatambue, afu baadaye tena wafikwa wanafanya show za club huko kwetu, afu baadaye ndio zitakuwa zile show kubwa. So kazi zenye ipo ni kikubwa tu ni budget. Msanii atakuwa na budget, anaenda nje ya nchi kwanza kufanya media tour. After media tour anafika anaanza kufanya zile show za club. Kwa zile za club, hata wa wasanii wa Nigeria, kwa sijui kama watu wengi wanafuatilia kuna msanii wa Nigeria, kuna wasanii wengi, huyu Yanya, sijui nani, wote wanaenda nani, wanaenda Dar es Salaam ama Kampala, wakina Timaya, wote Mr. Timaya wanaenda kufanya media tour. Wanafanya media tour ama wanafanya show za club, wafu wanarudia Nigeria, wanasubiri sasa wawaite kwenye zile show kubwa. Yani hapa ni kuinvest. Mwenye atakuwa na mtaji ataonesha ile nani umahiri wake, mwenye ana mtaji ndio hivyo atabaki nyuma. So sina mengi ya kusema.